TikTok. Shama kwale ya mapesa mbombo. Safi. Eh, tuko TikTok. Tuko TikTok. Talk. Eh? Ati niko kwa neti swaka.
this phone job. Weekdays unakuanga? Eh, unafungua saa ngapi weekdays? Weekdays. Inakuwa tu hapa available. Kuanzia saa ngapi yani unafungua? Kuanzia saa moja mpaka saa moja. Biashara. Usidanganye. Saa moja uko wapi? Saa moja mimi nakuanga hapa. Saa moja unakuanga hapa. Sawa. Sasa usingizi itakusaidia na nini? Ni kweli. Oh, kumbe nikikamata ma saa mbili hapo huko. Thank you.
tumepanguza hivi imekuja black. Na hii inaka blue blue. Sasa tuweke black ama. Kona clear. Kona clear. Clear. Yeah. Swedi swedi ndio niko na ya black. Kona swedi ya black. Eh. Ah, usiweke black. Eh? Usiweke black. Tumepanguza imekuwa black. Ah, ina kikauka itarudi. Kika ikidry ina rejoin color. Lakini iko sasa ingekuwa na clear, unajua ile clear black itatu. Lakini uko na brown ya kupaka hapo, uko na brown ya hapo. Hiyo makala ndio niko nayo. Hii ni white. Ile kwa hii. Hii ni white tano ni deni. Eh, hiyo ya chipso. Neutral. Tano, eh, tano. Hii wezi paka. Enye, enye hizi change hii rangi. Ama white. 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 White plain. Yeah. White iko. White tunaweza paka hapa. Ona ya blue nikiweka maji na kuwa black. Ikikauka inarudi blue. Wait. Ama ikai hivyo. Ikai tu hivyo. Tukileta ni madoido. Tutakuwa tunaharibu. Nasema kikauka inarudi blue.
kala ingine. I'm a black. Black. Doctor, I'm sorry.
kuyaga mazuara. Orengo anatoa. Banana wanatema huko. Oyende alikuwa anafungua safa ya kubadilisha. Mara 1700. Asa alifunguanga safa wanafanyia nini? Wanabadilisha vitu. Kumbe iko ushahidi ya kutosha. Fresh him. I go fit.
uko naye? Hauna hii. Sawa. Wapi hapo juu? Konai. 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 Kwa sasa ni mai bigara. No, jai bigara. Naona inachanganya. Kali hapo. Na naunda video ni saa. Niko na record video TikTok. Sawa. Sawa. Unataka nipige tu. Kazi ndio hii. Mungu kuna kazi nyingine. Nani nani unapotea potea? Unajua Jumapili tena nilikaa siku mbata. Ninabidi kazi. Eh? Sivi ndo ndachukua video. Soksi haye. Mwe una viatu kaa hiyo fake. Hata maji memaliza. Ningeleta yangu ya matope ungefanya aje? Eh? Ningeleta yangu ya matope ungefanya aje? Ah, hii ina shida. Na maji memaliza. Nakumbuka zile boots zenye zilizishainisha. Na hii ina shida.
Thank you.
Iko swali? Doing that. So that we need. Unajua mimi nimezoea hizi za kunini za kutoa. Ndio smart. Tungeleta ile kama wewe tukele mbu. Bali ya kwanza ni kutaleta tusiwe na hazi. Otherwise uko poa. Mimi niko fine. Hiyo ndo poa. Hii maisha bana, natupeleka sana. Mpaka tunashindwa ni aje.
Shoeshine ngarishia. Shoeshine ngarishia ingine hapa kitambo tu. Eh. Yo kaeka kando sasa na deal na hii. Sasa hii na deal na. Hii nataka ngara rangi tu. Hii. Hii na zinahitaji rangi. Ah, sijai. Na jaji bila kupaka. Unajaji hapa na arabika. Ah. Eh. Naja rangi ndio na kuanga chakula ni ya hivi hapo. Nitoa kuzika babu yangu. Eh. Yeah. Tunatokea huko sasa. Wana siasa bwana. Eh. Wana siasa ni wakora tu. Ni wakora tu. Nani wale wale tu. Ni wale wale. Eh. Yeah. Sasa unaona sasa. Hii barabara sasa unaona sasa kwa upande wa Azimio sasa wameanza sasa kuingilia pande ile upande wa Yuda. Mm, kweli. Ona sijaru anasema atutukiwaachia hawa na wachukue watamaliza inji. Mm, kweli. Eh, sasa wewe piga kura kwa maaki. Sisi wenyewe tuko ndani ya Azimio tutalinda mali ya huko. Ya huko. Tutatunga pesa tuhakikishe haibiwi. No. Okay. Na uko baba yudia omawi onge watamaliza ofisi zao. Omawi onge. Kama Azimio wanaongea kila wakati. Yeah. Ufisadi. Na yudia wanaongeanga hivi. Hawezi ongea juu wanajua wenyewe ni wakora. Wanajua tu wenyewe ni wezi. Wakora wakora ndio wamejaa. Yeah. Wanasemanga tu tutainua uchumi, wanawake, sijui nini, sijui ni adhifa ya serikali. Okay. Wanaongeanga hivyo. Lakini kusema tu tutamaliza ufisadi. Unaona? Unaona kwa upande wa Azimio wanataja. Tunaona sasa wezi wawili hao. Eh. Ha? Nani wezi wawili wamepatana? Ha? Na wenyewe wamejichagua. Yeah. Lakini roho zao azuko faulu. Mahali penye ataumia tu. Eh. Ona na hii makesi hii yenye iko kotini. Mm-hmm. Yaani imejaa. Zinamuandama. Ile zitamuandama hiyo tungeitazungua yetu. Ye makesi unyakuzi wa ardhi, Langata. Unyakuzi wa shamba ya mafulano kile Eldoret. Lakini yeye kesi alishtakiwa na koti kamwamrisha arudishe ye shamba. Na atoke mara moja. Eh. Na alipe we ule mlalamishi fidia milioni 5. Na akafanya hivyo. Alafu makesi zingine ya ufisadi kama hii ya nini? Ya 21 billion. Ya damu je. Eh. Ndio ndio akafanya wakafuta rotech. Na Gibson. Alafu na nani mwingine sio anaitwa nani? Ah. Alafu eh kesi bado haijatajwa lakini tunajua anaongoja tu yeye tu yani akikuwa tu raia basi ndiye kesi itaanzia hapo. Wow. Eh makesi ni mingi bwana. Za damu na ile za damu tena imepotea. Alafu ya Gepiegon ile mwenye aruwawa tena hiyo imepotea. Alafu ingine kashwa ya ndege. Eh.
police. Sasa kesho aka anapeleka huko kodi. Kesho. Aha. Wewe ndo mwenza wote kwa sababu ya bia. Watu wanaona saizi sababu hata ya vitu kidogo. Yaani lakini ni kitu kidogo tu hadi amemnyima bia. Hii maisha imekuwa ngumu. Eh, sasa hasira. Watu wako hasira. Wanagoja tu ufanye tu kitu tu. Hata sasa hii jirani labda tu anakutai Mungu tu ufanye tu kitu tu. Ama hata kuku yako tu iende kwake na anaua. Wewe anaua. Yaani anakutai Mungu tu kitu. Anakutai mtu yani sasa hilo wewe mwenyewe una habari. Na kumbe jeje amekupangia uju. Ona siku yako tu amekuua. Povenya alikuwa anakunywa tu alafu mimi amenua kwa pesa yake naona anakuja kumlazimisha. Naona. Sasa ameenda naona sasa akitaka kitu wakati sasa hivi. Maisha inakuwa ngumu. Maisha inakuwa ngumu. Sasa hivi. Manaje maisha anakugomelia. Asira inakuwa mingi. Sasa anafanya kichochote. Iko sawa. Unajua hasira haisaiti na maisha ina hii wewe ndio kupigana na tumbo tu. Hawezi yaro na uwe mwenza wako. Na ichafika mwisho sasa ukiona kama imekuwa shida ichafika mwisho. Alimu mwenye ametoka kuporwa. Ndio nataka leo igongwe. Mungu yako matatu upende usipende takula mangumi na mateke na marungu nje. Wakutambui na hiyo mashati yako. Ndio nimekuambia na kupoa. Sasa ungesema Bogo la kiku kiuka tuwe umetako wa kupona. Mbia kasewe ni kapo. Juge tako kekatasi. Jatita ni hapa na hapa la hapa. Jana ya babu kukakwa iso kata hina maana. Jana ya babu kukakwa iso. Kwa maana vika hata hata hita maana. Nesimajua sa unajua leza fukuza hata dada yako sasa ndio ukaya mwa. Dada yako amenisinya. Hata ni mama tunamujenga. Akuja kae huko. Acha akuje bwana amenisinya. Kila mwaka. Amenisinya juu sasa. Mbibu watafanya hata uchoke akili. Ni wazuri ndio lakini sasa wanaacha mpaka mavitu yetu inaharibika. Atikumaza
Mimi ndio nikitoka Kenya hii siwezi tamani kurudi na haya natamani tu arudi. Unajua kwa na pesa Kenya ni mahali pazuri pa kuishi. Eh, pa kuishi uko na dawa. Na usipokuwa nao kama sisi. Naenda Uganda. Uganda siwezi enda kwa Museveni. Ndio mandizi. Nani? Majangi ndio alimdandi. Majangi ndio alisema hii mbuti hii. Ionekane hapa. Matiangos. Sichira ndakuyanza, sichira ndakuyanza, sichira ndakuyanza, sichira ndakuyanza. Nimepita pia jua naimba hivyo. Mm-hmm.
One to the low, one to the low. Oh. Hapo umeniambia ukweli vuri. Kenya, Kenya kuwa na dauni poa ya kusio kama ngao. Lakini usoto kama mina alia. Kutatuhulumia. Tunaendea watu maaji. Kini sahia lulapulani kwa Mombasa ali. Kesho Malaba. Kesho ina Busia. Kachi. Hey. Na huko na kila nyumba kila maa. Eh, mine za wao. Mine za wao. Mine za wao. Mine za wao bako wati. Ya mwezi tu ni maboringo. Jamaa kandaka makani kawekea shida yake yote. Do it on Monaco. Do you want my phone? Why was just a ball? I was just the sweetest thing, is the second sweetest thing in the world. Mapumziko ilikuwa ya your champions. Yeah, ilikuwa a national league. Yeah. Yeah. Sabaka tarehe ine. Umepata karatasi hapo kwa chagua. Tarehe ine. Sio chagua. This is a international league. This is a disappointment. Tunakufa tu na ndakuta pesa tuende mbali. Mimi nikipata pesa na hamba. Naenda Ulaya. Wa Ulaya wanatamani kuja huku na sisi tunatamani kuwe. Naendaje kwa Arabu. Mwenye ni mufilisti. Mufilisti na. Raisi yenye anatembelea zana. Arabu ya Arabu. Sindi anasema mamedi uende huko mbaile.
I need a dark white car. I got the accent.
nikielekea nani mpaka saa 10. Toka hapa mpaka wapi? Eldoret. Talipa 100, hakuna pesa. Kana 200 kwa mfuko, usidanganye. Ukikao ukitoa unakuwa na 100 cash, watakubeba. Si nikulia tu. Nakwambia 150 lakini nasema uko na 100. Unalia unawaambia una pesa. Enda tu hakuna sahihi hata hakuna. Mafuta ilipandanga sasa. Ninamwambia hakuna 200 kwa mfuko. Wasije wakakuturi. Kina hata 150. Yeah, kwetu na 150. Yeah, basi na 150 kama wakukwambia 200. Lakini wewe kangana na 100. Wakisema 150 basi. Kufa nao. Mia ni ngumu. Nienda kufa nao. Kazi inayo kusafiri. Mzee yuko shida bwana, unamuona? Labda anatorokea mke wake. Tuwezi job ya anatoroka. Kwa hata town ya Beriti. Akifika tena na mashida tena. Leo kitaa tu kwenda tao, usikue na ukue tu na 200 ndio usisumbuane na watu. Lakini nategemea na venye unajirudia. Unajua tena barabara nani venye unajirudia? Kuna ukona mtoto mdogo. Kuna mtoto mdogo hivyo anakurumia.
hiyo jua imekaa. Nakwambia ni mvua hiyo. Hiyo saa 8 iweze kufika. Saa 8. Wangia wanataka tu usikia tu ali hata ukiwa support ulimi yako tu ikisema ni kabila fulani wataki kujua. Ninakwambia iko kijana mwingine huko na nakuru huko alikuwa huko Mnandi na ana support wa Nandi kabisa lakini aliuawa. Kazini yangu Maandamano kunakuwa na msaidie nafasi hiyo.
kuyaka mazuari. Orengo anatoa. Banana wanatema huko. Freshim ay kofit tazi
yetu yake au na? Na hiyo rangi ya daktar? Ya daktar. Na kwa nini unasema hakuna? Ama hii ni tofauti? Unajua umeifetisha sana hasa. Umekaa bila kuipiga rangi. Sasa ndani ni maipi gera. Unaona hujawahi piga rangi. Unaona inachanganya. Kali hapo. Na naunda video ni saa. Niko na record video TikTok. Sunday naonanga kazi si mingi. Oh, sasa unaona ile upumzike tu. Yaani upumzike. Na kama kazi ilikuanga pale nyumbani. Siku hizi kazi iko mbaya tu kila mahali. Unaona kuliko kuja ukae tu hapa bure. Ili upumzike ama ufanye shughuli zako. Mm. Hata pesa ya lunch unapata hauna. Umekaa. Hatu watu wajalete kazi. Sasa hata ni wewe unaweza fanya. Sio. Hiyo kazi kufanya na njaa. Fanya kazi na njaa hata uwezi enjoy. Hauwezi. Swedi ndakuja nunua tu. Shida hata si watu wengi wako na viatu ya blue. Hiyo ndio mbaya. Una ya blue sasa utapata watu wangapi wako na? Chache sana. Swedi unakaanga hata unashangaa watu hakunanga wa bibi hizi viatu. Si uongo. Hata ile ya brownish sticky cream. Kosa. Yo tengo
nikwambie ndo hizi. Lakini hizi hauna rangi yake. Hauna rangi yake. Hakuna hiyo itakosekana hapo bwana. Mimi ndio daktari bwana. Sawa. Daktari anakuzaa dawa kweli. Weekdays unakuanga? Ah, unafungua saa ngapi weekdays? Weekdays. Inakuwa tu hapa available. Kuanzia saa ngapi yani unafungua? Kuanzia saa moja mpaka saa moja. Biashara. Usidanganye. Saa moja uko wapi? Saa moja mimi nakuanga hapa. Saa moja unakuanga hapa. Sawa. Sasa usingizi itakusaidia na nini? Ni kweli. Oh, kumbe nikikamata saa mbili hapo huko. Nimepanguza hivi imekuja black. Na hii inakaa blue. Sasa tuweke black ama. Kona clear. Kona clear. Clear. Yeah. Swedi ndio niko na ya black. Kona swedi ya black. Eh. Ah, usiweke black. Eh? Usiweke black. Na tumepanguza imekuwa black. Ah, inakikauka itarudi. Kikao ikidry ina rejoin color. Lakini kwa sasa ungekuwa na clear, unajua ile clear black itatu. Lakini kuna brown ya kupaka hapo, kuna brown ya hapo. Hiyo makala ndio niko nayo. Hii ni white. Hiyo ni white chama ni deni. Hiyo ya chip. Neutral. Tan, eh, tan. Hii wezi baba. Enye hezi change hii rangi. Ama white. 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 White plain. Yeah. White iko. White tunaweza paka hapa.
Ano ya blue? Nikiweka maji na kuwa black. Ikikauka inarudi blue. Wait. I'm going to get it. I'm going to get it. Stadium mambo mengi. Kwanza kuongeza timu kala nyingine. Ni taribu. Hata ningesema ati tuweke swed ama black. Black. Hapa. Tu hata kala yake ni kaleke tu na ikala hii ndio kala yake eh ikikauka sasa ikitry ita itarudisha hiyo kala yake lakini iko tu sawa iko tu upi kanini yako ka video ka video lakini kasa